Yes, tumesha kusha kutamatisha mechi kati ya Azam Sports, lakini pia vile vile walikuwa na Young Africa ndani ya dimba la Mkokani Tanga, na ndipo ambavyo Young Africa wametoka na ushindi mzito kwa kweli, ambao ushindi huu umewapa pointi nyingi sana ili mradi kuvuka mpaka boda kwa kile ambacho amekiamini, basi kimezaa matunda sana. Hongera sana Young Africa kwa makubwa ambayo mmeyafanya. Sasa ngoja kwanza nikusalimu and then tuendelee kwa kile ambacho alichokizungumza msemaji wa klabu ama aliyekuwa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africa, mzungumzia ndugu yangu bana Aji Sunday Manara. Sasa karibu sana, mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuzungumza kwa kile ambacho tumekidhamilia katika mwaka huu 2023-2024. Matumaini yangu utakuwa salama kabisa hapo ulipo. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Na kama hupo Tanzania, niambie unanitazama au kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usiofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Na pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Richie. Sasa tuende kazi. Bwana, tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga lakini pia Azam. Of course Azam leo alikuwa anamkaribisha Young Africa ndani ya dimba la Mkokani Tanga, na ndipo ambapo mechi imeshakwisha kutamatisha, mechi ambayo ilikuwa na baraka tele kweli kweli. Upeo ambao Young Africa wameufanya basi ni kitu ambacho kimeizua gumzo na kime take over like never before. Wamepambania kombe lao kiipasavyo kuhakikisha kwamba lazima alirudi kwao, na baraka iliyoje Young Africa wamepata baraka tele kweli kweli kupitia katika dimba la huko Mkokwani Tanga. Sasa makubwa ambao wameyafanya, ame take over kwa likuwa na kile ambacho amekifanya basi kimezua gumzo. Kwa kwanza nitaje kikosi ambacho alichokipanga kocha wa UEFA, kocha Nasri bin Nabi. Kwa kwanza nitaje kikosi hicho ambacho kimekaa vyema kabisa kuhakikisha kwamba lazima atafute ushindi. Bana, goalkeeper alikuwa ni Diara, Lomalisa, Di Juma, Mwamnyeto captain, lakini pia Baka, Job, Aucho, Sure Boy, Kisinda, Musonda, lakini Molson. Kwa upande wa sub kuna Metacha, kuna Doumbia, kuna Kibwana, kuna Bryson, kuna Bangala, kuna Mauya, kuna Clement, kuna Nkane, lakini pia kuna Mudathili ya haya. Hicho ni kikosi ambacho kimepigana kuhakikisha kwamba lazima atafute matokeo katika mwaka huu 2023-2024 ndani ya kombe la Azam, ambalo kombe hili limepambaniwa kiipasavyo kuhakikisha kwamba lazima atafute. Of course nilitazama mchezo katika kipindi cha kwanza kabisa, Kennedy Busonda alifanya vizuri kuhakikisha kwamba lazima apambanie kwa kile ambacho amekipambania. Kumbuka yeye pale ni miongoni mwa striker ambao anafanya vizuri, na leo ameweka kuwa striker. Kumbuka miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Young African pamoja na Kennedy Busonda, makubwa ambao ameyafanya amezua gumzo na yame take over like never before katika mitandao, yani kwa kile ambacho amekifanya basi kimezua gumzo na kimekuwa baraka tele kweli kweli kwa klabu hii mabingwa wa kihistoria. Sasa wengi wametamani kujua pengine labda msemaji ama aliyekuwa msemaji wa klabu mabingwa wa kihistoria Young Africa, Haji Sunday Manara, ni kipi ambacho amezungumza kwa marefu na kwa mapana. Karibu sana tuzungumze michezo. Alichokisema msemaji wa Young Africa Haji Sunday Manara, yeye amekuwa akikingia mgongo popote walipo. Amesema kwamba Azam leo tumewapaka Wese, Azam leo tumewapaka Wese. Lileno limezua gumzo kwa likuwa na limetake over. Kwa nini akasema hivyo? Ni mara baada ya ushindi ambao umeupata Young Africa ndani ya dimba la huko Mkokwani, Mkokwani Tanga. Makubwa ambao waliofanya ametake over kwa likuwa, nimependa safu ya ulinzi ambao umeweka leo, imekuwa baraka kwa likuwa. Hible Mbaka, kongole zikufikie, lakini pia Kennedy Musonda na kongole zikufikie. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri na kupeperusha bendera, na leo watapata taji lao ama kombe lao, ni baraka iliyoje. Sasa Haji Sunday Manara yeye amekuwa akijingia mgongo mwanzo mwenga kuhakikisha kwamba lazima watie baraka kwa kile ambacho amekiamini, na of course baraka imekuwa kubwa kweli kweli, na mambo yamezidi sana kutrend na kutake over like never before. Anasema kwamba leo vijana wamepakwa Wese. Isola limezua gumzo kweli kweli mara baada ya kuzungumza hicho kitu ambacho kimetrend na kime take over like never before. Sasa kama shabiki yangu, ni kwa chetu mtazamo wako ni upi? Achika na kupanda comments, na mitaweza kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.
naitwa presenter Rich, Rich Sports. Asante, tunazungumza michezo ama tuna kuweka karibu.